Sawa. Kwa majina kamili naitwa Sheikh Ali Idris. Ni mtu wa malalamikiwa ambayo tuna shamba yetu katika sehemu ya Dongokundu au Mbuta, Mwangala hiyo paka Shikadabu. Makubaliano walikuwa tumekubaliana na ASES waliofanya ya kwamba watu watalipwa kabla kuvunjiwa au kukatiwa miti yao. Notice zikatolewa, ASES ikafanywa, majina yakaandikwa, watu wafungue account, kila mmoja akafungua account. Lakini la ajabu na kusikitisha, watu wachache sana waliolipwa na pesa finyu, si ile makubaliano au ile thamani ya mtu aliyokuwa pale. Watu wamekaa zaidi ya miaka 50 kwenda mbele. Sasa cha kusikitisha, wale wachache waliolipwa na wengi bado, ambao kuna watu karibu 70 na kitu, ya kushangaza ya kwamba watu wameanza kuvunjiwa na kukatiwa miti yao, kuambiwa bypass iko tayari ifanye kazi na malipo hawajalipa. Hii sio sawa wala sio haki. Ni unyama na kuonea watu ambao hawana uwezo, watu maskini hawezi kujitetea. Kwa hiyo tunachosema, haya mambo yanafanywa, hatujui shida iko wapi. Watu wamefika ofisi yenye kuhusika lakini hakuna lenye kung'ara. Ambiwa ngojeeni katizameni account zenu, ngojeeni kwa account, lakini hakuna ambalo linofanyika. Kwa hiyo tunazungumza kwa njia ambayo kila mmoja aelewe, hatujalipwa na tunataka malipo yetu. Na haiwezekani kufanywa kazi kabla hatujalipwa. Kwa sababu mtu ukimsukuma akifika ukutani, mwisho atatafuta njia yote ya kuweza kujitetea. Kwa hiyo tunachoomba serikali, kama inajua au hawajui, waweze kujua hivi sasa kwamba watu wa Dongokundu, Mbuta, Mwangala, Shikadabu hawajalipwa. Na ikiwa mmoja wapo ni sisi hapa. Ardhi yetu kama heka 9 iliyokuwa kwa pale. Na kiwango kilichokuwa pale natarajia kitu kama milioni 3, milioni 4 hapo. Sababu kila ASES ikija inakuja kivyake. Hii inapanda juu, hii inashuka chini. Lakini ikiwa heka zaidi ya 9 na umeimarisha zaidi ya miaka 50, vizazi viko pale vinajua. Kwa hiyo matarajio ilikuwa kama hivyo nilivyosema. Kwa majina naitwa Suleiman Muhammad Kikwalo, ndio majina yangu kamilifu. Mimi ni katika wale ambao ni mmoja katika wale ambao wameathirika katika mradi wa hii Dongokundu. Na hii project ilianza kutoka mwaka 2014. Alafu 2011. Tulipata hizi wadi, ilikuwa 2011. Hizi karatasi tulipata 2011. 2017. Hizi karatasi. 2017 tukapata hizi karatasi za malipo. Sasa kutoka wakati ule mpaka makasada haya tumepaa makaratasi, tumemaliza maka miwili sasa. Imefika 2019. Mpaka sasa hatujaona lolote ambalo linafanyika kuhusu malipo ambayo tumeahidiwa kwamba tutalipwa. Na ardhi tuliambiwa tutapimiwa nyumba zetu, tukapewa nyumba peke yake, alafu ardhi tukanyimwa. Kwa hivyo tulipimiwa nyumba na miti peke yake. Mimi ni mkaaji wa Checkpoint. Tueleze kidogo shida hapa. Mimi ni mkaaji wa Checkpoint. Sisi hii barabara tulianza kupimiwa mahali pale toka 2011. Ndio hiyo barabara, mambo ya barabara ilianzisha ya Dongokundu bypass. Mpaka sasa tunangojea, tukaelezwa tutaletwa awazi. Wakaaji wa Checkpoint wote hakuna mmoja ambaye amepata award. Hapo juzi kukaja utapeli mwingine sasa. Tukamwambia tuende kwa chifu, tukachukue forms. Hizo forms zinaandikwa tuna complain. Mimi nikajiuliza tuna complain nini na words hatujapata? Ni kitu gani kinatufanya tu complain? Alafu kukawa unatakana kopia ID yako, kopia ile stakabadhi ya bank, alafu na title deed. Kopi zote hizo. Tukajiuliza ni kwa nini tuulizwa mambo kama haya. Mimi nilienda na wenzangu watatu. Tukafuata hizo forms kwa chifu wa Ngombeni. Tukienda pale tukakuta chairman ndio anatoa hizo forms.
nilipopokea mimi na mwenzangu nikamuuliza mwenzangu tuna complain nini na bado hatujapawa awards, ni kitu gani kitatufanya ni complain? Kweli tukaja tukazijaza. Jana tukaja huku tuliambiwa tuje hapa kwa mwembe hapa. Tukazitoana. Tuliporudi kwa wenzangu tukakuta wenzangu wamekaa hapa kwa huyu bwana Harun. Tukazungumza na wenzetu, tulipozungumza mimi na wenzangu tukaamua kurudi kwa ngombeni kwa chifu, tukachukua fomu zetu tatu. Tukarudi nyumbani. Sasa ndio hii leo tumekuja hapa. Tuataka kujua kisa na maana ambacho kilifanya si tujaze tena na bado tunangoja awards. Niambia kitu cha kule gari kufanya kile. Sawa. Ngoja. Tangu kwa hapo kidogo. Kaja soko tumekaa jana. Tukienda kule kuna wengine walio tomo basi.